Nilikuwa nawaambia hapo kwa assembly. Si hata hapa mlikuwa na competition ya mwaka kati ya Kiraito na Munya. Si walishindana. Moja akachukua kikombe, akawa governor, si ndio? Sio mwenzenu nilimchukua sasa tuko naye waziri Nairobi. Si hiyo ndio njia ya kuendelea? Eh? Hakuna mtu, hatutaki kuacha mtu yeyote nje. Tunataka wote wawe ndani na ndio kelele ishe na ndio kazi tufanye. Kwa hivyo mkiniona na Raila, mkiona na nani, hiyo ni sawa, ni wa Kenya. Tuungane. Tushirikiane tufanye kazi ya wananchi. Si ni hivyo? Wakati wa kushindana si utakuja. Na pamoja tuweze kurekebisha yale ambayo wananchi wanaona labda inawalemea. Viongozi wanakuja pamoja tunajadiliana, how do we resolve this problem? Sio lazima ni kushike shati. Wazee ni kuketi wanaketi. Eh, sasa shida iko wapi? Eh, hatunapata suluhu. Hii mambo ya kushikana mashati kila saa, unaamkia shati, unalala na shati. Hapana. Unataka asubuhi ukiamkia umeenda kazi, na jioni kwa sababu umechoka kwa kazi, unaenda kazi ile nyingine inafanywa jioni, lakini sio ya kupigana na wenzako. Si ni hivyo wenzangu? Au ni namna gani? Meru tuko pamoja? Makutano tuko pamoja? Tutashirikiana pamoja? Si ni maendeleo si siasa? Hebu nione ni wangapi wanasema ni maendeleo na sio siasa. Hivyo ndivyo tutaweza kusimama mbele yenu. Baada ya miaka 4 tuambie zile ahadi ambazo tuliwapatia tumetimiza. Tuone ya kwamba tumepambana na umaskini kiasi. Tuone ya kwamba tumepambana na ukosefu wa kazi kiasi. Tuone zile barabara ambazo tuliwaahidi tumejenga. Tuone ya kwamba ile stima tuliwaahidi tumeweka. Tuone huu mradi wetu wa kujenga manyumba umeanzishwa na wananchi wanaweza kuanza kuishi maisha ambayo inastahili binadamu. Tunataka kuhakikisha tutapambana pia na ukosefu wa chakula na gharama pia ya chakula. Tunaelewana wenzangu? Mambo haya ndio ya muhimu kwa maisha ya mwananchi wa kawaida. Na ndio mimi nimesema, mimi nitanyamaza nikae kwa kazi. Kwa sababu hamu kunichagua ati niwe napiga mdomo kila siku. Mnataka kuona kazi, si ni kweli? Au Meru mnatakaje? Si ni kazi ndio mnataka kuona? Si ni kazi mnataka kuona? Na kazi tutaifanya. Na mimi nauliza viongozi, kila mmoja wenu turudi mashinani tufanye kazi na wananchi. Hii mambo ya gumzo kila saa, gumzo kila saa, gumzo, hiyo inakusaidia na nini? Inaongeza chakula kwa meza ya mwananchi? Inajenga barabara? Inaleta stima?